Lakini jirani tuko naye, mvua zinanyesha kila mwaka na analima vibarua, hajawahi kulima shamba lake hata eka ngapi, kwa sababu akifanya hivyo anaona muda haupo, kwa sababu ni kwa kilimo hicho ndio anapata anunue mboga aweze kula. Na wewe unamtapatia hela ya nyanya, unampa hela ya nini? Kwa nini usikae naye ili wakati wa kilimo umwambie nenda ulime shamba lako, mimi ndani ya kipindi hiki nitakupatia hela ya kula ili ulime shamba lako? Ikiwa yeye kila mwaka ndivyo alivyo na unajua anaumia, ni maana yake ya kwamba hajawa transformed, hajawa empowered, hajawezeshwa kutoka hatua ile aende nyingine. Na ndio maana hata kama ni mamlaka ya nchi yetu, serikali zetu, ikiwa zinatoa msaada, wanasema tunatoa msaada kwa wananchi, lakini hawawezi kujitegemea, ila wanakuwa hivyo, wanapokea, hakuna chochote kile. Maana yake ni kwamba tunafanywa kuwa watumwa wao, tunakuwa makinda ya ndege yanayoachama, yawezi kuruka kwenye kiota. Nyuma kwenye yokta, mama na baba walete chakula, wadondoshe, lete chakula, waendeshe. Maana yake kila mamlaka za nchi, jamii na watawala wana ajenda ya kuempower watu ili walime wao wenyewe. Kesho tutawatoa hapa, tuwafikishe hapa ili wafanye hiki na kile. Kama ni wale ambao kwenye jamii tabia ziko mbaya, tunawapeleka maeneo ambayo wabadilishe tabia. Maana yake tumejipanga kama kanisa. Ikiwa tunapeleka injili kwa waraibu, peleka injili kwa hao dadapoa, peleka injili kwa hao ambao ni walevi, mwisho wa siku ni huu. Je, atarudi kule?